Karibu tena katika Musingi News. Ni matumaini yangu ya kwamba ubweri wa afya. Tukiangalia ripoti ambazo zimeweza kuingia sasa hivi, tumeweza kuona habari zingine mbaya sana zikiweza kuifikia serikali ya President William Ruto. Na hii ni kwa sababu ya habari mbaya sana ambazo zimeweza kutolewa pale na mahakama. Nikiweza kusomea ripoti kama ambapo zimeweza kuwasilishwa pale na mtandao wa Kenyans, imeweza kusema ya kwamba the High Court on Wednesday dealt a blow to government after it issued controversial orders restraining state agencies from interfering with activities of activist Morara Kebaso regarding the monitoring of government projects. In a ruling delivered at High Court in Milimani, Justice Baati Mwamuye directed all state agencies to refrain from interfering with activities regarding monitoring or expressing views on government conduct, projects and programs. Mtazamaji, tukiweza kuangalia, tumeweza kuwa tukiona juhudi ambazo serikali ya Ruto imeweza kuweka ili kuhakikisha imeweza kumzima Morara Kebaso, ambaye inafahamika ya kwamba ameendelea kuonyesha Wakenya kuhusiana na uwajibikaji wa utendaji kazi wa serikali ya Ruto. Sijui maoni yako ni gani mtazamaji, kwa sababu tukiangalia hii imeweza kuwa ni habari nzuri sana kwa Wakenya wote ambao wanatarajia serikali ya President William Ruto iweze kuwekwa kwa uwajibikaji. Sijui maoni yako ni gani?